alisulubiwa, alitemewa mate, alitandikwa mijeledi, alidhalauliwa, ili mimi na wewe tupate kuheshimishwa, mimi na wewe tupate kuwekwa huru. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini jambo la tatu ambalo nimeliorodhesha mahali hapa, tunafanya kuwa wana wa Mungu baada ya kufanya toba ya kweli. Tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Na tunayaona haya katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na nafsi zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza unasemaje? Unasema sisi si marafiki tu wa Mungu, bali ni wana wa Mungu. Tena tunaopendwa sana, maana tu warisi pamoja na yeye kule mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe tunapofanya maamuzi sahihi na kukubali kuifuata njia ya haki, tunafanyika kuwa wana. Mwana ana haki ya kutawala na babaye, lakini mtumwa hana haki hiyo. Mwana ana sehemu, ana uhuru kuingia sehemu yoyote, lakini mtumwa ana mipaka ya kufika. Tunakumbuka habari ya mwana mpotevu. Alivyochukua sheria yake ya mali, akaondoka, akaenda nchi ya mbali akaitapanya. Lakini baadaye alitambua ya kwamba nimekosea. Bwana, rudi kwa baba yangu. Kuna mali nyingi. Bwana, nikawe mtumwa nyumbani. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema aliporudi mwana huyu mpotevu, baba wa mkijana huyu akatoa vazi zuri na pete ya thamani akamvika. Biblia inatufundisha nini tunaposoma maandiko haya? Inamaanisha ya kwamba Mungu hataki wewe upotee. Japo umeenda ukaiona dunia jinsi ilivyo na ubaya wake, unaporudi kwake Mungu anakusamehe, lakini anakuinua tena. Maana hataki uangamie. Anataka kuheshimisha. Ndio maana akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo. Akafa msalabani kwa ajili yetu. Lakini mtu huyu ambaye ameokoka, amefanyika sasa hivi mwana sahihi, mwana halali wa Yesu. Anapokuwa ameokoka, ziko changamoto kadhaa ambazo anazipitia. Changamoto zipi hizi? Biblia inasemaje? Katika kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia sura ya 8, sura ya 5, mstari wa 16 mpaka wa 18. Biblia inasema hivi: mioyo yetu inaingia katika ushindani. Mioyo yetu inaingia katika ushindani. Kila ambacho unatamani ukifanye, haukifanyi. Una kila ambacho unataka kukifanya, unakifanya. Kwa nini kuna ushindani huu? Kwa sababu ulio katika ufalme wa giza. Sasa unahamia kutoka katika ufalme wa giza unaenda katika ufalme wa Mungu. Huu ufalme ambao ulikuwepo mwanzo haukubali kukuacha. Lazima uendelee kukufuatilia. Biblia inasema mtu anapoombewa mwenye mapepo, anapoombewa na kufukuzwa yale mapepo. Yanapoondoka yale mapepo, huenda kuzunguka yale mapepo huko na huko. Lakini baadaye anakumbuka tulikuwa na nyumba yetu sehemu fulani, anarudi. Yanaporudi nakuta nyumba hii na ulinzi, hayapati nafasi ya kuingia tena. Lakini yanaporudi nakuta nyumba hii imefagiwa, ni nzuri lakini haina ulinzi, yanaenda kuongeza nguvu. Yanakwenda kuchukua na mengine, yanakuja yanajaa. Biblia inasema mtu huyu hali yake huwa mbaya kuliko alivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo changamoto ambazo tunazo sisi kama kanisa, sisi kama Wakristo, ili tuzishinde ni lazima tushike neno la Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 115 Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije kutenda dhambi. Ili tuweze kushinda changamoto hizi, ni lazima tuweke neno la Mungu kwa wingi mioyoni mwetu. Ni lazima tuwe na muda wa kusema na Mungu. Lazima tuwe na nafasi ya kwenda mbele za Mungu kila saa, kila wakati, kila majira. Tuwe na hamu ya kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Samahani, naomba wandugu wawili.